Jaribu sasa Alan Okello, fundi wa kabumbu huyu. Okello anatafuta chance. Okello! Mama yangu. Huyu mtoto si wa mchezo. Wala hataki mzaa kabisa. Hiyo ameua kaka Alan Okello, fundi wa kabumbu. Huyu ni mtaalamu kweli kweli, anavutia kumtazama. Ana kila kitu. Amemshikisha adabu Sebastian Mwangi wakati mashabiki wachache wa KCCA kutoka Uganda wanafurahi sana umaridadi wa Alan Okello. Mchezaji kidogo tu ambaye ametoka kikosi cha pili cha KCCA akiendelezwa na kuendelezwa, na alikwenda kufanya majaribio kule Belgium ya mama Ubelgiji. Mambo ya kwenda vizuri, lakini haiondoi ukweli kwamba ni mchezaji wa viwango sana. Alikokota amali drive na mguu wake wa kushoto, mguu wa dhahabu, mguu wa kichawi ule, uchawi wa Kiafrika. Akamtazama goalkeeper Sebastian Mwange, akatandika mkwaja, alijaribu kudive lakini wapi. 1-0 KCCA. Warren anamkia Musonda Kennedy. Amba Thompson. Warren Kundole. Katika nafasi na cheza goalkeeper imemtoka. Weka nyingine kule. Weka nani kule. Bao zuri sana kutoka Ahmed Tshamende. Ahmed Tshamende anatandika mashine moja ya moto. Goalkeeper Chazi Lukwago naye amekumbana, amekumbana na chuma cha moto ambacho chuma kikoli moto. Piga ni kupiga ekaeka. Green Eagles wanarejea mchezoni kupitia winga huyu Ahmed Tshamende, ambaye amepiga mkwaju ameingia ndani ya kimia na kumchanganya goalkeeper Charles Lukwago. Hakuwa na cha kufanya. Mechi ya nusu finali inaanza upya, dakika 38 inaenda. KCCA 1 Green Eagles 1. Wamerejeshwa kati na wenyewe KCCA. Ilikuwa ni heka heka. Warren Kunda alazimisha kapigwa mtandika kwa kipa kadaka. Ikuwa nyingine nzuri sana hii. Kwaju wa moto kwelikweli ambao umepigwa na Ahmed Tshamende. Moja moja aliutema kipa akaukataa. Control nzuri sana ile Karenzi. Safi kabisa eh. Goli la kusawazisha la Green Eagles. Bao lilopachikwa kimiani na mchezaji Ahmed Tshamende. Spencer Sautu anakia vizuri. Siza Warren Kunda anakia tena. Warren Spencer anakia. Warren Kunda renyeza pasi maridadi sana. Yes! Bao kali sana anafunga hapa. Yule yule anafunga bao la pili, Ahmed Tshamende. Muwaji ni yule yule, anayewaliza ni yule yule. Machozi ya damu ya moto kwa KCCA FC. Inajengwa shambulizi nzuri kweli kweli na vijana wa Green Eagles, akiongoza mlinzi wa kulia Warren Kunda na Spencer. Safi kabisa, maridadi sana. Mpira ukamkuta katika njia nzuri. Tazama namna ilivyopigwa. Warren Kunda akapenyeza pasi moja hivi ya upendo. Tandika juu, goalkeeper ameogelea chini chini. Mpira ukapita juu yake na kwenda kutikisa juu ya nyavu zake. Bao la pili kwa Green Eagles. Bao maridadi sana limejengwa hili. No. Si mchezo hii baba. Warren Kunda nizungumza kwamba yeye amecheza vizuri, ambaye ametoa pasi na mchezaji Ahmed Tshamende kuweza kumalizia kabisa kuweka msumali pale. Hakika wana ule mpira wa kisasa. Mlungu wa Shetrack sasa ameanguka mwenyewe. Pasi kwa Yamana Tiawa Zamir. Okay, gift ya Abubakar. Na piga pasi nzuri kwa kweli ile. Wanakwenda vijana wa KCCA. Inapenyezwa pasi kule Okello. Okello! Aya ya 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 ya. Aya ya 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 ya. Alan Okello, fundi wa kabumbu. Huyu mtoto ni fundi kweli kweli. Anamlipa Ahmed Tshamende aliyepiga mbili, na anapiga bao la pili kwa KCCA, la pili kwake katika mchezo. Tazama walivyotengeneza shambulizi. Limegwa pasi sambusa, pasi mtelezo kama mlenda hivi.
kwa mbule ule wa kichawi, mguu wa dhahabu, ile golden foot, magoli yote amefungia kupitia mguu ule ule, mguu wa adabu kweli kweli, wa thamani sana. Alan Okello, huyu mtu si wa mchezo. Mbili mbili, ala. Ndipo ilivyo hapa katika uwanja wa Kigali Nyamirambo, tunashuhudia magoli mawili kwa mawili. Bado kazi ipo. Nani ataingia hatua ya finali? Nani ataingia kwenye hii finali ya Kagame Kombe la Ukosa? Okello, fundi wa pila anatafuta upenyo, amemwekea Mike Mtiawa. Kuda dadadek. Alan Okello mara hii ni mpishi. Amepika chakula kizuri kweli kweli na kumwekea Mike Mtiawa. Akapokea mpira maridadi kweli kweli. Ametandika mkwaju mmoja mkali kupitia mguu wake wa kushoto. Mutiawa Mike. Sebastian Mwange goalkeeper wa Green Eagles ajabaki na kitu zaidi ya kuona mpira ukienda nyevuni. Mike Mtiaba. Mike Mtiawa. Mchezaji mwandamizi Alan Okello, angalia upishi huo. Chakula kitamu kweli kweli. What a strike kutoka kwa Mike. Alipokea uzuri kabisa. Kuki wa moto umeenda moyoni kwa Green Eagles. Tatu KCCA tatu, Green Eagles mbili. Sasa sijui niseme nini hapa. Timu ya Musana Obencha. Sunzu anapambana, amepoteza Sunzu. Katika nafasi nne. Kimaajabu ajabu tu. Anaku Sadat. Anar Sadat. Anapiga bao la nne kwa KCCA. Wanaochukua uongozi sasa kwa uzito wake sana. Amekwenda kubebwa pale Anaku Sadam. Sadati, mashabiki wa KCCA wanafurahia. Ukisikia mtu amechoma kibanda tena cha makuti, ndio hivyo. Mlinzi yule alihisi kabisa Anaku Sadati aweze kufanya kitu. Kilichobaki ni goalkeeper kubaki macho nje. Sebastian Mwanga anashangaa, tazama Sunzu yule akaisi pira unatoka. Ah, fantastic touch. Amegusa kimaajabu. Hii wanaita magician touch. Touch ya kimaajabu hivi. Mpira kama unatoka hivi kumbe uko ndani. Akaimega tu pale pale kwenye tight angle. Kipa hakuwa na cha kufanya. KCCA kutoka Uganda nne. Afana Lake Green Sauti. Anampenyezea Christopher Chola. Christopher mengia uzuri sana, wekea tena Christopher. Christopher tatu. Green Eagles wanafunga bao la kijaoni hapa. Goli la kiulaya. Wanaidondosha Ulaya ndani ya Kigali sasa namna hii. Safi kabisa mpaka ndani. Wamekongeana vizuri kweli kweli. Goalkeeper Charles Lukwago amekuja kutoa macho. Mpira uko ndani ya kimia. Bao la tatu kwa Green Eagles kutoka Zambia. Si goli la mchezo, ni goli ambalo limejengeka. Wamejipanga vizuri kabisa. Tazama hii. Chola limwekea katika njia nzuri kweli kweli. Nyota yule ambaye aliomba akaipata. Akaweka goli ndani ya kimia.